السلام عليكم، كاريبون يجو هيسكيتين لو نتوفنش جنسي وكتينيزا شاورما نباني تامو سانا نراهيس كبيس وكتينيزا تزاما هي فيديو مفاكميشو نووتو بيس وكتينيزا سوا سوا كما هيفيو او بيزا ايدي Kwenye kisani chao kama hivyo utaweka kijiko kimoja kikubwa cha thomu iliyopondwa, chumvi kiasi, kijiko kimoja kikubwa cha pilipili manga, kijiko kimoja kikubwa cha pilipili nyekundu, bizari nyembamba, coriander, kijiko kimoja kidogo cha mdalasini wa unga, nusu kijiko cha bizari ya manjano, na pia utaongezea vijiko viwili vikubwa vya mtindi na nusu ya maji ya limau. Okay. So utachanganya vizuri mchanganyiko wako mpaka kila kitu kichanganyike vizuri. Alafu hapa pembeni niko na vifua viwili vya kuku. So utakata kama hivyo kwenye video. So utagawanya mara mbili kama hivyo. Alafu wa kila upande utakata tena slice nyembamba mara mbili kama hivyo. Unaona? So utakuwa na vipande nane kama hivyo. Utaweka kwenye ule mchanganyiko wako. Na uhakikishe vimekolea. So utaingiza na kuweka kijiko kimoja kikubwa cha mafuta na utachanganya vizuri na utaweka pembeni au kwenye friji kwa masaa matatu. Alafu hapa pembeni niko na nusu ya kikombe cha mtindi, thomu kiasi na chumvi pia kiasi, kijiko kimoja kidogo cha pilipili manga utaweka na kijiko kimoja kikubwa cha Caesar salad na nusu ya maji ya limau. Okay. Utaweka kijiko kimoja cha mint iliyokatwakatwa na utachanganya vizuri mpaka kila kitu kichanganyike vizuri kama hivyo. Utaweka pembeni. Alafu kwenye bakuli lako tena utachukua nusu kikombe cha Caesar salad na utaongezea na kijiko kimoja kikubwa cha chili sauce na utachanganya vizuri kama hivyo na utaweka pembeni. Na hizi sauce tutatumia kwenye shawarma zetu. So kwenye pani yako kama hivyo utaweka kijiko kimoja kikubwa cha siagi, alafu utamweka ule kuku wako na utampika kuku wako hadi awe golden brown na awive pande zote mbili. Okay, so utageuza kama hivyo na utapika upande wa pili. Unaone, so utamwacha vive. Na pembeni utachukua wraps zako na utazipika kiasi ya dakika mbili kila upande au hadi zibadilike rangi kama hivyo. Unaone? Na baada ya kuku wako akishaviva kama hivyo utamtoa na utamweka pembeni. Na utamkatakata vipande vidogo vidogo kama hivyo unavyoona kwenye video. Okay. Unaone? Alafu kwenye vegetables zetu ambao tutatumia kwenye shawarma ni kuna kitunguu kimoja na pilipili boga ya kijani, ya manjano na pia nyekundu, tomato nimeweza kuslice na pia niko na carrot ilo kretio ambayo sio lazima na unaweza ukatumia vegetables zozote unazopenda mwenyewe kwenye shawarma yako. Alafu utachukua zile tortilla wraps kama hivyo, utaanza na kuweka ile sauce ya kwanza
na utatandaza kama hivyo, utaweka kuku na utaanza kupangilia yale maboga yako kama hivyo. Okay. Alafu utamaliza na kuweka ile sauce nyingine kwa juu. Utafunga wrap yako kama hivyo na utaweka pembeni. Utaendelea hivyo hivyo mpaka utakapomaliza shawarma zako zote. Okay. Na sasa hivi kama unavyoona shawarma zetu zipo tayari, tamu sana na rahisi kabisa kutengeneza. So kama umependa video, naomba like ili nipate kujua niwaletee mapishi mengine. Usahau kusubscribe na kubonyeza kengele iliyopo pembeni ili usipitwe na video yote nitakayopost baadaye. Na kama una swali, naomba uache kwenye comment section below na ushare video na wenzako na wapate kujifunza. Bila afya, na maasalama.